Unasema nakupenda, si ndio? Una hakika? Kama unajiamini kweli nakupenda, kama unajiamini, kama kweli nakupenda, chukua simu yake, usiviu, sijui usitafute, sijui majina, sijui mchepuko. Tafuta, mimi nakuelekeza kitu kidogo tu, tafuta chati yake na rafiki yake wa karibu, besti yake, yule besti yake. Tafuta chati yake, afu view pale, anza kusoma mwanzo mpaka mwisho, ndo utajua anavyojisikia kuhusu wewe, ndo utajua. Mimi mwenzio hapa tayari nishapata maumivu yangu, nimeona besti yake anamuuliza, vipi huyo, una mpango naye eh? Unampenda? Anambia ah, wapi hivyo hivyo, sio mwenyewe mvivu mvivu, ila basi mimi nalipenda wewe jitu mibonge bwana, na upendo wa kweli kishenzi, mimi napenda ninavyonipenda. Nikihitaji show kali sinajua wapi pa kuzipata. Ndio niko hapa navutia kasi, baadaye nielewe nivunje jihusiano. Kwa hiyo siwezi kuteseka peke yangu. Shenzi.